الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم إني أسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله تكيوة نيندليا نا سيرة أما دراسة سرور ودراسة زيت زا ركنية تاتك تكنغوز زا ديني نايني نغوز يا الإحسان أما التزكية أما السلوك. Tukiwa tumezungumza kuhusu maana ya suluk, maana ya kuenda kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, na daraja yake ya kwanza nayo ni tauba, tukaeleza sharti zake na namna ya kuleta tauba. Tukazungumza kuhusu maadui wanne wa mwanadamu na namna ya kukabiliana nao. Tukazungumza kuhusu viungo vya mwanadamu na namna ya kuvihifadhi, tangu masikio, pua, macho, ulimi, mkono, miguu, tumbo, tupu, zote hizo, na moyo ambao kwamba ndo bwana wa viungo vya mwanadamu vyote. Tukazungumza kuhusu elimu na athari yake katika kujenga personality ya Muislamu, kuhusu athari ya maasi ya juu ya elimu, athari ya taa juu ya elimu, athari ya madrasa za kisasa hizi modern schools juu ya elimu ya kisheria, athari ya mtu kupanga nyadhifa za wakati wake ndo aweze kuhifadhi wakati wake, aweasisha wale maadui hawatoweza kumshinda, na vile viungo vitakuwa ni venye kutui zile nyadhifa za wakati ambazo kwamba amezipanga. Mwisho tukazungumza kuhusu adabu za mwanafunzi na mwalimu wake, na adabu ya undugu na urafiki na usuhuba. Tukazungumza na adabu ya kutangamana na watu, na adabu mwisho tulomalizia ni kuhusu safari ama kwenda trip ama kutoka safari yoyote, na adabu zinazotakana katika safari za ndani ya mji na safari za nje ya mji. Leo tunazungumzia maudhui yetu ya mwisho katika kitabu cha Mabadi As-Suluk ambacho kwamba ni cha Al-Hayy Abubakar ibn Ali al-Mashhur. Asema adabu rukni rabi' min arkani ad-din, adabu ya nguzo ya nne katika nguzo za dini. Nguzo ya nne ni mada itakayopangiwa inshallah kozi yake na tutafaidika nayo biidhnillah. Hii nguzo ya nne adabu yake katika nguzo za dini ni nini? Kwa nini anamaanisha hivi? Habiba anamaanisha tukisema nguzo za dini ni nne, tunakusudia hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa mtume akawa amekuja katika hadithi kwamba rajulun shadidu bayadhi athiyabi la yura alayhi atharu safar. Mtu ambaye kwamba yule Jibril alivyokuja kama mwanadamu kwa mtume akamuuliza, mal islam mal iman mal ihsan mata saa. Haya maswali manne: iman, islam, ihsan na alilm bi alamat saa. Hizi ndio nguzo nne. Haiba kizungumza rubaiyat alarkan, ukisikia rubaiyat alarkan ni nne wa nguzo ama nguzo nne za dini. Tukizungumza hivi huwa wengi wanatatizika wakisikia, kwa sababu wameshazoea nguzo za dini ni tatu, ni iman, islam na ihsan, kwa sababu hizi ndizo nyingi kwa wingi hutajwa. Sasa kuna adabu za kutunga kuhusu kuzungumza nguzo ya nne katika nguzo za dini, kwa sababu tukisoma hivi, kwa sababu nguzo ya hizi nguzo tatu, iman, islam, ihsan, zaitwa thawabit. Thawabit ni kwamba ni mambo ambayo kwamba yamekita hayabadiliki, ubaki vile vile, iko kwa standard moja. Iman ni zile zile, iman tumia billahi hazibadiliki, islam, ihsan, lakini hii yaitwa ilmu almutaghayirat, elimu ya mabadiliko, kwa sababu zile alamati saa zabadilika. Leo alama hii inatokea, kesho alama hii, mara zimpatana alama kadhaa kwa wakati mmoja, yani kubadilika kwa dunia na mengineo. Kwa hivyo hii ni ilmu almutaghayirat, inakabiliana na ilmu thawabit. Hii nguzo ya nne
ina yani wanazuoni si wote wanasema kwamba hii ni nguzo katika nguzo za dini, wanakubali kusema kwamba hii ni jambo katika jambo la dini, kwa sababu Said al-Habib amesema kwamba ni nguzo katika nguzo za dini akitegemea aliposema Mtume SAW hadha Jibrilu atakum yuallimukum umura dinikum, huu ni Jibril amekuja akiwazungumzieni nyinyi mambo ya dini yenu. Kwa hivyo kutoka kwa hapo ndo Habib amechukua kwamba hii yaitwa wahdatul mawdhu'. Wahdatul mawdhu' ni kwamba umoja wa topic ina iliyoko katika hadithi kama hii, na umoja wa topic kuonesha kwamba haya mambo yote yanaundana na yanashikamana na yanaungamana, hayawachani, kama vile kuna hizi nguzo tatu na kadhalika hii nguzo ya nne, na hii nguzo ya nne kazi yake ni kuhifadhi hizi nguzo tatu ili wewe ukiwa katika zama za mabadiliko ujue dini yako, imani yako, islamu yako, ihsani yako. Haya ndio maudhui ya hii ilmu almutaghayirat ama nguzo ya nne katika nguzo za dini. Hivyo kuna adabu za kuzungumza kuhusu hii nguzo ya nne ya dini. Hayo sema thabatat rubaiyat arkan ad-din, imethubutu unne wa nguzo za dini, kwamba the fourthness of the pillars of the religion katika hadithi ya Jibril alayhi salam, kwa umoja wa ile hadithi ya Jibril, umoja wa kitopic na umoja wa kisheria, na ikawa kusoma ikawa dirasa ya ilmu shar'i na ilmu wad'i mundarija tahta aqsam alhadith alarba'a, kusoma elimu ya kisheria na elimu za kisasa zote zinaingia chini ya hivi vigawanyo vinne ambavyo kwamba viko katika hadithi, nayo ni aliman alislam waliman walihsan walilm bialamat alsa'a. Asema mwanafunzi wa kiume au wa kike akizungumzia kuhusu fourthness of the pillars of the religion, anaweza kupata i'tirad, yani kupingwa na baadhi ya watu wa elimu au wengine kuhusu hii fourthness. Asema kwa nini? Kwa sababu inakhalifu ule mwenendo wa kawaida wambo kwamba salaf salih walikuwa ndani yake katika kuthibitisha hizi nguzo za dini. Salaf salih kitambo walikuwa wanasema nguzo za dini ni tatu. Kwa nini? Kwa sababu zile alama saa hazikuwa ni kwa wakati ule ziko kwa wingi kwanza. Pili, haikuwa uhitimamu yao kwa alama saa kwa wingi, kwa sababu walikuwa wanataka kuzikitisha hizi thawabit ambazo kwamba ni iman, islam na ihsan. Hivyo kwa lakini kwa sababu sasa sisi tuko katika karne za mwisho kwamba alama saa zina kithiri kwa wingi, ndio tunaona haja ya kwamba tuweze kuwa na elimu hii ya ilmu bi alama saa kwa misingi yake na implementation zake. Asema na kwa ajili ya kwamba kuna wanazuoni bado wameshika mwenendo ule ule ambao kwamba wanazuoni wa zamani wakisema kwamba nguzo ni tatu. Si kwamba wale wanazuoni wa zamani wanasema wanapuuza hii nguzo ya nne na wanakujua elimu ya alama saa, bali ni kwamba wakati ule hii nguzo ya nne haikuwa na athari zaidi, kwa sababu bado liko alama saa hazitokei kwa wingi mpaka zikawa zinaathiri zile thawabit za al-iman, al-islam, al-ihsan. Kwa hivyo ili ukipata mtu kupinga na kukataa kauli yako, asema lazima kwa mwanafunzi awe anafahamu adabu za kisheria pamoja na Waislamu wote, na hasatan wanazuoni anapozungumzia hii fourthness ya pillars of the religion. Asema na adabu zake ni kwanza, ya kwanza adamu al-israr, kutosisitiza, kutolazimisha hii fourthness ya nguzo, isipokuwa hizi fourthness ya nguzo za dini, yani si lazima wewe utakuwa wataka hili jambo lako likubalike, isipokuwa ikiwa wewe wazungumza na mwanachuoni anayetambua hadithi ya Jibril na umoja wa topic iliyokuwa ndani yake na umoja wa ufahamu wa sharia iliyokuwa ndani yake, ndio ule munakasha discussion iwe itakuwa ni positively na iwe itakuwa inaleta natija. Kwa hivyo si lazima usigandame na ule msimamo wako, kubali kwamba hao wana rai ambayo kwamba ni yenye kukubalika. Jambo la pili, usieneze kuzungumza kuhusu fourthness of the pillars of the religion katika khutba na mihadhara kando, isipokuwa ikiwa wazungumza na wanafunzi katika kuongelea nao kuhusu swala hili kwa misingi yake na implementation zake. Yani wewe si kila sehemu utakapozungumza utazungumza fitness ya zinguzo nne, pamoja na kwamba wale watu hawafahamu mambo hayo, utakuwa unazidi kuwatatiza. Asema jambo la tatu ni kuheshimu, kuheshimu rai ulama, rai za wanazuoni na muhadithin,
na wanazuoni wa hadithi katika kubaki kwao kuhusu kusomesha haya misingi mitatu nayo iman, islam, ihsan. Kwa sababu haya misingi mitatu yana umuhimu zaidi katika elimu. Kutowapinga na kutowa kutowasema vibaya kuhusu jambo hilo, bali ni tuwatakana tuwaheshimu kwa sababu wao wametuhifadhia hizi nguzo tatu ambapo kwamba leo tunazungumzia kuhusu nguzo moja katika hizo nguzo tatu. Asema jambo la nne, ku concentrate on benefiting people through kueneza elimu ya rubaiyat al-arkan, yani kuhusu hii elimu ya nguzo ya nne, kwa wale wanafunzi wanaoinukia sawa primary, secondary, university, pamoja na uzuri wa kutanguliza principles zake ama rules zake, misingi yake, kisha kuendelea kwa implementation. Bimaana unatakikana usomeshe ilmu bi alama tisaa, lakini uwe hautakuwa ni ume yani shikamana na lazima itambulike kwamba ni nguzo. La, kama vile wanazuoni wa kitambo wamesema kwamba nguzo za dini ni tatu: heshimu wewe ama sisi tukiona kwamba nguzo ni nne, pia kwa hoja tunazozitoa pia tuwe kuna kuwa na heshima baina ya wanazuoni na baina ya wanafunzi. Wale wanafunzi unaowasomesha huo utawainua na kuwasomesha kwa misingi na implementation za ilmu ya rubaiyat al-arkan. Jambo la tano ni kuwa na ihtimam, kushughulika na thawabit. Yani lazima tushughulisha wanafunzi na hizi nguzo tatu za msingi kwanza: Islam, iman, ihsan, kabla kuwashughulisha na hii ilmu alamat as-saa, na kuonesha umuhimu wa hizi thawabit katika uhai wa umma, na kisha kueneza faida ya ilmu al-mutaghayirat ama kama hii ya nne kama hifadhi ya hizi nguzo tatu. Yani hii ni siana, ni hasana ya hizi nguzo tatu thawabit, na ni moja katika tajdid ama kurenew khitab ad-da'wa, ile namna ya kuzungumza katika kutoa da'wa na namna ya mazungumzo ya Kiislamu katika da'wa. Jambo la sita ni kutabikisha, kuimplement adabu na zile tools zote zinazochungwa katika kufundisha na kusomesha na kusoma ilmu al-mutaghayirat, ilmu alamat as-saa, na kutambua kwamba adabu za kisheria ndio mutual kati yetu sisi katika hizi elimu mbili: ilmu thawabit, iman, islam, ihsan, na hii ilmu al-mutaghayirat ambayo kama inshallah tunatarajia kozi yake karibuni. Jambo la saba ni tarkul jadal, kuacha mjadala na malumbano na ushindani katika kuzungumza kuhusu terminologies, hizi terms za hii elimu ya ilmu fiqh tahawulat al-ilm alamat as-saa, kwa sababu kuna terms nyingi mpya mtakuja kuziona. Tusikiandamane na zile terms kwamba lazima tukae tuzichambue moja baada ya pili na hizi definition zake, kwa sababu tukikaa tukishika picha ya elimu, kushika zile terms kukawa hatuvuki pale, itakuwa inapotea faida ya ile elimu yenyewe na malengo ya ile elimu yenyewe. Na hiyo inapeleka kwamba sisi tutakuwa katika kuzungumzia kava na tukawacha asili na lub ya ile maudhui yanayotakikana. Kama vile wengi wanaojipamba na elimu hupenda kujadiliana katika covers maneno terms and terminologies, wanazoona watuambia la mushahata fi al-istilah, hakuna malumbano katika istilah. Katika istilah yani sawa, wewe hii kitu umeitambua kwa jina hii au umeitambua kwa jina hii, muhimu tuzungumzie kile kitu chenyewe, tuzungumzie ni kitu gani. Jambo la nane ni kwamba hii elimu ya fiqh tahawulat ni elimu bado iko mwanzo katika kudhihiri kwake kama studies na elimu na misingi yake na implementation zake. Kwa hivyo hatakaniwi uwe utatoa kauli ya mkato katika kudefine definition ya jambo lolote katika somo kama lile na kutoa hukumu mpaka ikamilike ile elimu. Kwa hivyo haya ni maudhui ambayo kwamba ni kama kwa lugha nyingine ni mukaddima ya elimu ama kozi itakayokuja inshallah kuhusu fiqh tahawulat. Na tumomba Mola subhanahu wa ta'ala atufikishie huko, atuweze kufaidisha na swala kama hilo. Inna huwa liyu dhalika wal qadir alayhi hayya sima wallahu al muwaffiqu man yasha'u ila as-tariq al mustaqim, na Mola ndiye mwenye kumwafikia anayemtaka katika njia ilo nyoka. Habibati fillah, hii ndio darasa letu la mwisho, tutakuwa tumefika kikomo.
katika darasa zetu. Tumomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumezungumza ya makosa, atusulihishe hali zetu na atusamee, na ikiwa tumetoa ya kuzungumzwa ya sawa, atie naf'i na kabul, na ajali amali yetu hii yote itakuwa imevalishwa pambo la ikhlasi na kuondoshewa uchafu wa ria na mengineo katika kila hali. Na ajalie kwamba fungu letu katika somo hili lote ni kutabikisha mafundisho haya, na Mola atujalie abadilishe hali zetu kutoka hali ya duni mpaka kwenda hali iliyokuwa nzuri, hali ya kukaa karibu na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anemiliki nyoyo zetu, yeye ndo anemiliki hali ya dunia, yeye ndo anaweza kubadilisha akitaka kunfa ya kuwa anaweza kubadilisha. Anataka sisi tu tufanye bidii, tumuoneshe tunataka kubadilika. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala abadilishe hali zetu, zisulihishe hali zetu, atengeze mambo yetu, atengeze nyoyo zetu, atukurubishe kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, innahu waliyudhalika walqadir alayh. Mwisho nikimaliza, nawashukuru nyote ambao kwamba mmenifuatilizia katika darasa hili na mmekuwa na mimi tangu 1st of April, darasa la kwanza, mpaka leo darasa la 20, tukiwa tumetoka safari ambao kwamba si fupi, ni ndefu kiasi. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tubarikie ndani yake. Nawashukuru nyote tangu wote ambao kwamba mmeshiriki, nikianza na ndugu zangu waliokuwa na mimi hapa Nairobi, fadhila Sheikh Mubarak na Sheikh Mahmud Mustafa, hasatan Sheikh Mubarak alikuwa kikaye, na wengi watashangazwa na hapendi kutajwa, lakini ni lazima niyataje haya. Mimi ni mwanafunzi wake, lakini alikuwa yeye alikuwa anifundisha katika hali hii tawadhu. Yeye ndo alikuwa akiandaa hizi kamera na simu na kurekodi na kukaa chini kwenye tarazo na baridi, akivumilia yote kwa ajili ya kumrekodi mwanafunzi wake ili walokuwa nje kule wapate kufaidika. Tamu Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenye daraja zake, amsuhilishie mambo yake, amfundulie kifua chake, amhifadhi na kila shari. Na ndugu yangu Ustadh Mahmud Mustafa pia naye alikuwa na mimi tangu mwanzo mpaka leo, wote hawa nawashukuru. Kisha nashukuru ndugu zangu wote katika Generation of Peace, kina Ustadh Muhammad Mukhtar, Muhammad Khattab, Nizar Ali, Salim, na kina Ustadh Hussein, Ustadh Anwar, ni wengi hakikatan, kina Dr. Imran, wote kwa kuwa wao wote tumeshirikiana katika jambo hili. Kila mmoja amecheza role yake. Kina Sharif Muhammad, wote wamecheza, kila mmoja amecheza role yake. Mola wajaze kheri. Na wanafunzi walikuwa na sisi, walikuwa katika nchi tofauti tofauti, katika wanaofahamu kuongea lugha ya Kiswahili, tukianza na Tanzania, Zanzibar, Uganda, Komoro, Somalia, Burundi, South Africa, Egypt, Saudi Arabia, Emirates, Turkey, England, America, Canada, na huku kwetu Kenya. Nawashukuru nyote moja moja katika kuvumiliana kwenu nyinyi na mimi kusoma na kutuma summary zenu na kufanya test. Nyote Mola Subhanahu wa Ta'ala ajaze khairi, na tunataraji dua zenu kwa wingi. Mwisho nitampisha ndugu yangu fadhila al-ustadh Sheikh Mubarak, au mwalimu wangu Sheikh Mubarak Ahmed Awesa, tupatie kalima kwa ikhtisar kuhusu umuhimu wa hizi elimu na umuhimu wa ilmu alwajib kwa kila muislamu, umuhimu wa ilmu alwajib, elimu ya wajibu kwa kila muislamu. Kilima mukhtasara kwa dakika tano kama kuhitimisha, kisha inshallah atakuja ndugu yangu Ustadh Mahmud Mustafa, atakuwa ni mwenye kutoa kalima cha shukr kwa niaba ya jili salama na Generation of Peace wote inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam, wal afwa minkum. Inshallah Mola turuzuku kukutana tena kwa daura zingine ambazo kwamba zitakuwa na manufaa zaidi inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala nabiyyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametupa tawfik ya kuweza kufanya daura kama hii, na tumshukuru vile vile fadilat Sheikh Hamza kwa kutuendeshea daura kama hii, na mengi ya faida ambayo kwamba tumestafidi kutoka kwake, na vile vile aliotangulia katika kufanya daura za ilmu alwajib kwa fadhila Sheikh Muhammad al-Mukhtar,
baada kwa kusomesha Safina na vile vile Sheikh Muhammad Khattab kusomesha Aqida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ubariki wote na mingi mingine yaje biidhnillah. Karibuni tutawaletea pengine baada ya Ramadhan mubashara. Mubashara itakuja fiqh at-tahawulat Sheikh Mahmud Mustafa. Hii tumeanza na ilmu alwajib kwa sababu ndo ya wajibu, kadri ya wajibu kwa Muislamu kujua kwamba hatutakuwa na udhuru mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama kumwambia hatukujua mitume wala hatukujua malaika wala vitabu wala hatukujua kuswali wala kufunga. Hili utakuwa huna udhuru nalo. Kwa hivyo ni kadri ya wajibu ambayo kwamba kila Muislamu atakana ajue, kisha kadri ya ziada ile ambayo kwamba ni kutabahar tena katika fani zingine na ilmu zingine mbalimbali kwa wale ambao kwamba watakuwa ni talabat ilm ambao kwamba tutapenda kusoma. Biidhnillah tutawekea fani mbalimbali na mada mbalimbali biidhnillah. Dua zenu zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie hima, turuzuku ikhlasi, atupe fasaha, tuweze kufikisha kwa namna inavyotakikana biidhnillah. Sina mingi wala sitaki kurefusha. Inshallah palipobaki tutamwachia fadilati Sheikh Mahmud Mustafa ili apate kutoa kalimati shukr. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Kwanza shukrani zetu za dhati tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia kupitia ndugu yetu fadhilat al-ustadh al-akh Hamza kujisumbua na kutengeneza lesson plan. Unajua mwalimu kabla hajaingia darasani hapurukuki tu akaingia darasani, akatengeneza kwanza kile tunachokiita skimming, kitabu kizima akakitizama na akawa anatengeneza kila siku somo lake. Kwa hivyo taufiki imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimuomba kwa uwezo wake na kwa ukarimu wake kilicho enezwa hapa na kusomeshwa kitufae sote na kila alosikia, kwa sababu kitabu chenyewe ni mabadi usuluk, misingi ya mwenendo wa kheri utakaotufikisha kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kilichotungwa na fadilat al-habib Abu Bakr al-Adani. Ndio shukrani yetu ya pili yaenda kwake kwa kuwa amesimama nasi na kutuuliza na kutuombea. Nataraji inshallah Ta'ala mulisikia fatha ya kwanza ambao aliwasomea nyote ambao mtakuwa mkisoma kitabu hichi. Hali yake ya afya mumombee Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama leo tumsoma kupita kwa vitabu inshallah Ta'ala ayafanye mepesi tukutane naye ana kwa ana muweze kupata faida ya moja kwa moja. Kama vile vile alotoa darasa hili ametoa shukrani, lakini na yeye pia anaombwa na wengi kuendeleza somo hili na kulipanua zaidi. Na sisi kama viungo vya Generation of Peace tunamshukuru Mungu amjaze khairi, ampanue kifua chake na zidi kumnyanyua katika elimu yake. Vile vile ni wakumbuke nyote ambao kwamba mmedumu katika darasa hili, si mchezo, siku 20 mzima iwe nyinyi mtakuwa katika darasa kila baada al-maghrib. Kwa wale waliokuwa katika kanda ya East Africa wameketi pambizoni mwa TV yake pengine au laptop yake au pengine simu yake na kuweza kuchukua elimu hii. Elimu hii ni mirath, ni urathi ambao unatasalsal ila sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pongezi pamoja kwa tunawashukuru, lakini pia
nipongezi kuweza kudumu katika hili jambo na kuweza kufikia katika jambo lilokuwa ni nzuri zaidi. Mimi sina mengi isipokuwa ni kutoa shukrani. Na kutoa shukrani, ndugu zangu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake 99 ni ashakur, tena si ashakir, ni ashakur, mwenye kushukuru sana. Hebu vuta hisia hii. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yashukuru, amshukuru nani? Na ikiwa wewe utajaliwa ni miongoni mawale, watakuwa ni miongoni mawale wenye kushukuriwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, unahisi hali gani? Kwa hivyo shukrani ni kujipamba miongoni mwa tabia, nafikiri mmeelezwa na fadilata al-Ustadh Hamza au zitakuja baadaye. Miongoni mwa asmaullah kuna baadhi ya majina ambao tunatekana tujipambe na majina kama hayo, na moja wapo ni ashakur, tuwe tunajipamba katika sifa ya kushukuru. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuwafikie kila la kheri, na inshallah ta'ala isiwe ndio mwisho wa kukutana, bali ndio mwanzo wa kukutana bidhnillahi ta'ala. Tumemaliza kitabu na kitabu kingine na kitabu kingine na kitabu kingine bidhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa asaadallahu wa qatakum, wa ila liqa.